upinzani kwamba ikiwa imesalia siku 24 uchaguzi wa Agosti 9 ufanyike, muungano wa Kenya Kwanza umeelekeza kampeni zake maeneo ya Ruiru na Kimende katika kaunti ya Kiambu. William Ruto akiandamana na viongozi wengine ikiwemo Rigathi Gachagua, Moses Kuria na spika wa bunge Justin Muturi amewaahidi Wakenya kuwa atapunguza gharama ya maisha na kutoa ajira kwa vijana. Pia aliahidi kuwa kila Mkenya atapata bima ya afya kwa bei nafuu. Kazo Jeffo na mihemuko ya siasa za Kenya Kwanza. Hata kama Uhuru Kenyatta amesema anaenda kuunga ule jamaa, sinaona hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi, hata kwa maoni yenu, nyinyi mnaona huyu mzee kweli anaweza hii kazi? Anaweza? Hata bila tu ya kuwa na ubaguzi, mnaona anaweza? Sasa unajua huyu mtu, huyu mtu ya kitendawili, simumesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta amesema alikuwa ametishia kulete fujo Kenya mpaka Uhuru akatetemeka kidogo? Ni kama sio mimi nilimshika nikamwambia, wewe usitoroke, huyu kitendawili tutamfukuza. Mwambie huyu kitendawili, unajua alikuwa anafikiria kwamba kuna kitu inaitwa deep state, oh system, ati wataiba kura yetu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu, nyinyi mnaweza kufikiria kweli kwamba kuna kitu inaitwa deep state ambayo mimi kama naibu wa rais jui? Ama hiyo system wanazungumzia ati kitendawili anajua na mimi sijui? Si hiyo ni ndoto ya mjana? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, si mnajua sisi hatuna shida na rais? Kuna mtu wako hapa na shida na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta tumemmalizia? Si alituuliza mwaka 10? Si tumempatia? Iko mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta? Iko mashindano? Ndio tunamwambia rais, tunakuheshimu ndugu yetu rais, lakini sasa wewe tumekumalizia yako. Wewe wachia sisi, wachia mimi nimenyane huyu kitendawili, nionane na yeye mundo mundo. Anishamwambia bwana kitendawili, nimempatia ilani, nimemwambia mzee, sikia na usikie vizuri, wachana na IBC. Unajua ameanza ile mambo yake ya kawaida, oh iko shida na IBC, oh iko shida na register, oh iko shida na Chebukati. Nimemwambia wewe ushindane na Chebukati, wewe ushindane na IBC, wewe ushindane na register, wewe unashindana na mimi, wachana na IBC. Na nimempatia warning, nimempatia ilani, safari hii hawezi kung'oa reli, hawezi kujiapisha, hawezi kupanga maandamano, hawezi kupanga fujo. Tukimalizana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8, anaenda nyumbani pole pole. Mimi nataka niwahakikishie, vile tulishirikiana na Uhuru tukajenga barabara na reli na kuunganisha stima na kujenga TTI, ndio tutapanga ajira ya hawa vijana ndani ya Kenya Kwanza, na tutahakikisha kwamba yale mambo tumesema hapa inatimia. Na